Hey babe, kwani hujanibakishia? Ala, binsha maliza chakula, ulienda kwa kuhuru kikuti expect nini? Hey, mwivu wangu ni bakisha kidogo. Chepo tashika yu nimalizia, masika wakikianja. Tebu niletuwe ni waka bezi nimefungisha, raka. Zile zikuwa tuakula ama, zile tuliba kwa ile meza ingine. Yee, zile tuliba kwa ile meza. Leta ni cabbage buwana. Cabbage bana. Bana tikawe ni sindio tunamua. Sindio tunamua. Babe. Oski ni meiba tishu kwa ume. Mini meiba savietu mzima jikoni. Girl! Hey, ebu chune kabla tuma jikoni. Na nikaiba chupa ya plastik ya maji. Turn it. Fanya aje, babe. Naka isi. Acha niende. Acha mini kama na plate. Sikata. Ama babe, uchukue adikiti. Atatushika. Acha miate kiti.